anajua ni mtoto mdogo. Wakati ambapo atapata ile confidence ya kusimama na kutamba ile hadithi au kurecite a poem, basi unamjenga self esteem. Ushaona? Mzazi labda hajui ama anajua, lakini wakati unamuengage mtoto kwa mambo kama yale ambayo ana challenge self esteem yake, unamjaribu na kusaidia mwalimu sana kujenga self efficacy katika maisha ya mtoto. Sasa vitabu vya tusome pia tulitaja, lakini kwa haraka. Mambo vinajenga critical thinking and problem solving, kisha vinafanya kitu ambacho kinaitwa creativity and imagination. Sasa kwa mfano hivi vitabu ambavyo tumevitaja na afisa amesema vinapatikana katika mitandao mbalimbali, na tumesema vinapatikana katika Google Apps, na tumetaja website moja ambayo unaweza vipata vitabu hivi. Mzazi anaweza mshirikisha mtoto wake katika activities fulani fulani wakati kama huwa wakati ambapo wako nyumbani. Na wakati ambapo atakuwa anamshirikisha mtoto katika vitu kama vile, atakuwa anamjenga katika creativity yake. Unaona? Ufundi fulani wa kufanya mambo na kucreate ideas. Atakuwa anamjenga imagination yake. Now, hebu tuseme mzazi ako na mtoto na ataka kumtambia hadithi.